Habari. Kwa jina naitwa Stefan Sudi Kalonga, ni mshauri wa masuala mbalimbali hasa yanayohusu afya yako. Leo ninakwenda kukuambia kwa nini maambukizi ya virusi vya ukimwi vinakwenda sambamba na ugonjwa wa kifua kikuu kwa maana ya TB. Kumbuka kwamba maambukizi ya virusi vya ukimwi yanasababishwa na kirusi aina ya HIV. Kirusi huyu anafanya kazi ya kufubaza kinga yako ya mwili ambayo kitaalamu tunaita CD4. Kinga ya mwili inapodhoofika, basi maradhi mengine yote yanakufika ikiwemo kifua kikuu ama TB. Kwa nini? Tuberculosis ama kifua kikuu ni ugonjwa unaosababishwa na bakteria ambaye huyu hupatikana katika njia ya hewa, katika makundi tunapoishi, katika nyumba tunazoishi. Hivyo, mtu yoyote mwenye maambukizi ya virusi vya ukimwi anakuwa yuko kwenye hatari ya kuweza kupata ugonjwa huu wa kifua kikuu. Hivyo, chukua tahadhari na pima kifua kikuu mara kwa mara, mara tu baada ya kuona dalili zile nne, ikiwemo kupata homa, kukohoa, kupungua uzito na kutoka jasho jingi nyakati za usiku. Dalili hizi, hata ukipata moja tu, nenda kapime kifua kikuu. Chukua tahadhari, hasa sasa, nenda kapime.